Naomba tukubaliane kwamba taifa hili ni kwamba Wakenya ni watu ambao wanapenda amani sana. Na Wakenya ni watu ambao wanapendana sana. Na hata ukienda katika eneo bunge lako la Kipipiri utakuta kwamba kuna jamii nyingi zinaishi pale. Si jamii ambapo kwamba umezaliwa wewe. Lakini shida inatokeanga kwenu kama viongozi wetu kwa sababu ya matamshi ambao mnatoa. Itafanya mtu kutoka jamii fulani aanze kujihisi kwamba hapa nilipo, je, niko salama? Kama kiongozi ambaye amechaguliwa katika eneo hili anatoa haya maneno. Mheshimiwa Caleb Amisi, is it possible, tuko na miezi 12 peke yake tuelekea katika uchaguzi, is it possible for you guys kucheza clean politics? Siasa ambazo kwamba si za kikabila, siasa ambazo si kwamba si za mgawanyiko. Is it possible for you guys? Yeah, it is possible. I think ni baadhi tu ya viongozi wachache na unawajua au ndio nafaa wakikuja hapo waulize hiyo swali. Unauliza watu tofauti sana ambao tunacheza siasa safi. Ile shida ni kwamba tukiendelea na matamushi ya ukabila nitakuwa na shida sana katika hii taifa. Ilifanyika wakati wa 2007 ambapo siasa zetu zilikuwa tu tuwazi ukabila, mara watu wanasema 42 against 1. Unaona vile wananchi wanaichukulia, and you know leaders are supposed to show leadership. Yale matamushi kiongozi anasema it is taken as law or the direction to the people. Ndio maana watu wamekuweka kama kiongozi. So, ukisema twende vita, pia nao wanaamuka. Wanaona labda umeona hatari huko mbele. Sasa wewe si tu kiongozi as an individual, you are carrying people behind you. Okay. Kuna watu ambao wanasikiza yale unasema na wanatekeleza kabisa. Wanaichukulia kimaanani. So ni kuweka tu onyo kwamba tunaweza fanya uchaguzi wa amani, tusirudi kwa ile misingi za na kama kuna mtu umejua ile kitu ya kupigana inasaidia rais mwenye hapo. Mimi nataka watu wa avoid. Yaani huyu rais anaenda nyumbani, tusilete mambo ya vita alafu itamtumia kukaa kwa mamlaka, kwa sababu ukiangalia wakati inchi zote dunia, Kenya does not exist in a vacuum. Inchi zote dunia, anytime there is instability, the current regime continues ruling until now it becomes stable. There can never be a change of regime in a chaotic environment. Sasa inafaa wawe waangalifu kwamba huyu rais anaweza kuwa naye kwa mtego na wanaingia ndani. Nikusomee kitu kwa Mheshimiwa Caleb Amisi, samani kwa kutukatiza. Mwenyekiti wa IEBC alisema haya jana na yanaandana na kile ambacho unasema. Alisema, naomba nimnukuu, I would like to state clearly that IEBC cannot hold an election in a toxic environment. IEBC cannot hold election in an environment that full of incitement, division, violence, chaos and anarchy. So is this can be enough for IEBC to say kwamba we cannot go to an election in 2027? That's exactly what I'm saying. Tunajingisha kwa mtego ya huyu mwenye, because mmoja watu wanadhani Ruto anaishi kwa mass, ajui nini nafanyika kwa hii Kenya. Ruto anajua kwamba he has no support. So why is he around and struggling in saying two term? Anajaribu pia mbinu tofauti ambazo okay, nimekosa support ya wananchi. What else can I do to remain in power? So ndio naomba viongozi sana wale ambao tumekuwa tukiimba. Mmoja amesema vizuri kwamba wamenipata kwa street nikiimba one time. I've been the longest. Bwana munisamee, but I don't want to start singing again next year. Lakini mheshimiwa so must go. Wacha nipoe bwana. Okay, Mheshimiwa Amisi, wimbo huu wako wa Anthem unatupeleka katika swala jingine ambalo tunatamani kulizungumzia. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard, Grand Coalition, kwamba vigogo mbalimbali wa kisiasa nchini wanaonekana kuja pamoja kwa azma ya kuweza kutimiza ndoto ya Anthem. But you have a problem wewe na mmoja wa hawa vigogo, and I know you've said it hata katika kipindi hiki mara kadhaa. Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha DCP, you've expressed your reservations. Do you still have those reservations ama umeachana nazo sasa? I do not have a problem with Rigathi Gachagua. Nyinyi pia na nyinyi no, you said it here katika bunge la maisha. I have a problem is what he says, not him as a person. Okay. Yeah. Mheshimiwa Amisi, it is very clear. You cannot say have a problem with an individual. Mheshimiwa Amisi, Mheshimiwa Amisi, but tunaweza tofautiana. No. Mheshimiwa Amisi, you can have a problem with me kutokana na matendo yangu, kutokana na maneno ambayo yanayatoa, kutokana na ninavyokaa. I mean all those bado zina point to having a problem with someone. I have a problem with what he says. Okay. Thank you. Tumeagree hiyo. Endelea. Vibaya.
He is a Kenyan. Why will I have a problem with him? Okay. So yale mambo ninamwambia, hii mambo ya kusema ukabila kila wakati itatuleta kwa misingi ambayo zile huyu rais anapenda. Unakumbuka wale vijana walisema the tribeless. Na unaona karibu Ruto kama ingekuwa baba, Ruto alikuwa angekuwa anachukua chopa ameenda, amefly. Because it brought the whole nation to a rallying call. Lakini wakati unarudi kwa ukabila, you can never win a sitting government with tribalism. Unatoka hapa na one kingpin, wanakutolea 2 kingpins. Unatoka unasema mimi ni kingpin wa Western, wanakutolea 3. So because they have the resources to do that. Sasa ile njia mzuri ya kutoa huyu rais ni turudi kwa tribalists. Okay. Kwa sababu ulikuwa unaona watu sasa kule Bomet wanasema yenyewe hii finance bill ni mbaya. Yenyewe mafuta inatuumiza. Yenyewe hata mimi naumia hii. Lakini wakati unarudi kwa ukabila unasema sasa hii ni kabila ile na hii. Even hiyo ndio maoni yangu. Okay. So I have no problem. I just said sasa hii mambo ya kuongea ukabila to reduce kidogo. Kwa sababu inaturudisha kwa zile mitego ya serikali na you cannot win a government with tribal balkanization.